No. Hizi ndo dawa. Zuia. Utachemsha, utakunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Usisahau masharti. Kila muda unapokunywa ipashe moto kwa kidogo. Upate uvuguvugu tu. Unakunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Usijokazidisha. Sawa, nimekuelewa. Na zieke mbali na watoto dawa. Sawa, nimekuelewa. Baadaye. Haya. Hivi shemeji, kama hayo maneno unaniambia dada ni kweli, kwa hiyo yule mtoto atakuwa ni wanani? Da. Kwa kweli mimi sielewi, labda umuulize dada yako kwa sababu yeye ndo alomzaa, kwa hiyo anamjua baba yake. Kwa hiyo ni bora umuulize. Ila kwa kweli poa. Maana una moyo, hakuna mtu anaweza kuvumilia ujinga kama wewe. Kweli. Sasa shemeji, labda kuhusu mambo ya tiba nini, ushawahi kufuatilia au ndio umekaa tu? Tiba nimejaribu kufuatilia, nimeenda kwa daktari juzi, lakini hawa daktari wa kienyeji hawa, kuna dawa amenipa ndo wananiambia nitumilie muda wa siku 7. Nichanganye kwenye chai, nikitaka kunywa maji yani nichanganye mule, nipate nitumie muda wa siku 7. Pole sana. Nitaji na dawa, labda mambo yatakaa sawa. Haya, mtajitahidi ndugu yangu. Najua vipi mama? Ah, mimi nikiwa niko kule nyumbani sipati furaha. Lakini nikiwa na wewe napata furaha sana. Na najisikia na ujasiri mkubwa sana kufanya vitu vya maana nikiwa niko pamoja naye. Lakini nikiwa pamoja na ule mwanamke mpumbavu sipati raha yoyote, si enjoy yangu. Kwa nini? Kinashukuru Mungu. Kwako wewe mimi nina enjoy. Kwa nini unakosa nini kwa mkeo? Alafu kwangu mimi napokosa. Hapo kosa na kosa vingi tu. Kweli. Vingi sana. Kweli ndio. Nadhani nakudanganya. Ba, anekana ni mwanamke mzuri ama mzuri kama wewe. Naanza anzaje sasa? Kaka. Kwa hiyo vile kumpiga piga chemei kule nyumbani. Kaona bora uje uchukue mtu ambaye ninampenda huyo. Na wewe. Kwa hiyo kila siku tukikaa tukiongea mambo mazuri, kumbe unipenda huyo. Unampenda huyu bwega nlevi mmoja huyo. Na mimi mlevi sio? Wewe mlevi. Na nita mimi mlevi. Wewe mlevi. Unampiga shemegi kule, unampiga shemegi kule, unakuja kama na mdomo wako. Na watu wengine, hawa si wako babu. Hawa si wangu. Huyu mimi ni wako wangu. Wako wako vipi? Usimkamate babu, usimkamate. Usimkamate nini? Nisikamate nini? Kakamate shemegi kule nyumbani. Huyu achana naye. Kakera mpunzi mwenzako kule. Achana naye. Na achane vipi? Achana mpunzi mwenzako. Achana naye baba, achana naye. Huyu mpenzi wangu mimi. Hicho kisu cha mpenzi wangu mimi. Nakwambia achana naye. Nakwambia vipi mimi sikuogopi. Achana wewe, leta kwa mimi sikuogopi. Achana naye huyu. Huyu mpenzi wangu mimi huyu. Askia. Wasikia? Wewe dogo umeshakuwa, sio? Hebu tunya. Umeshakuwa. Inga mmoja. Hem tuwezetu. Na wewe, kama una stali tu usimtafute mie. Wenda uko wewe. Usimtafute mie. Amule nyumbani utahama wewe. Mke wangu, hiyo simu umepata wapi? Naona bado mpya. Kwa nini unataka? Nataka nini? Mke wangu, niambie hiyo simu umepata wapi? Babu aipishe. Sifanyi gugu hapo. Au kushenda kuhongwa huko na wanaume zako? Tena ulijua je mwanamke? Ishaya tu ya kutumia visoswado. Babu mpishi, mambo sasa hivi kwa sakuka babu. Sabu kila siku kiguna njia. Kila siku kiguna njia. Yani ndani mna kuchoma.
uwezi kukaa ndani ukakaa na mume wako. Unirizishi, unirizishi. Tukajadili angalau yale masuala ya maisha, maisha yanakwendaje. Kinashangaa kila siku kibuna njia. Lakini mimi na hakika usimu kushinda tafuta mwanamume akashakuhonga. Wewe huna uwezo nayo eti. Usitafute mwanamume akanipa. Ah, ndio jeuri zako hizo. Wewe mwenyewe angalia unatumia kisimu gani. Kiswaswa do check. Maisha kutumia techno size. Sawa, mimi natumia techno. Sitatizo. Kena simu. Mimi naomba unaniambie hiyo simu umeipata wapi? Babu sina mwanamume. Ndio uriza kwa hizo. Eh. Vipi shemegi, mbona mbio mbio? Shemegi. Naam. Nimemkuta mume wako yuko na mpenzi wangu. Mpenzi wako huyu mpenzi wako? Nimemjua mimi. Kwa hiyo nimemuona huko, kaacha mapombe yake siju manini huko, kama bora afuate mpenzi wangu. Mbona mwanaume yuko hivi? Sijui shemegi, mkikao mndani siju tamu nafundishana nini. Haya, mimi shemegi nimekuelewa. Tena akija mume wako mwambie, simsamehe. Mume wangu tasikashikwa na nini. Kwa kanaacha mie ndani, kahiari kwenda kuchukua mchumba mdogo wake. Sasa kama anisha nini? Odi! Karibu! Karibu na kuja. Mambo. Poa. Mzima. Mzima. Emi yupo? Emi ya yupo. Kaenda api? Alipoenda sinyui kwa kwele. Lakini ya yupo. Akija mwambie kaja kizigo anakutafuta. Kwa hiyo anitafute. Haya. Sawa? Sawa, karibu. Haya poa sana. Nishasikia sana kama huyu demu unamfuatilia, ushafahamu? Mimi ninachotaka mimi uachane na huyu demu wangu, ushafahamu? Kama mama kakushinda utajua mwenyewe. Demu gani huyo? Demu ni mfupi. Bado utajua mwenyewe. Nenda na kwa watu wenyewe mkakaa kama alevi. Mwanamke gani huyo? Wewe mwenyewe si. Tampata tu huyo. Haya, Karimu. Hapa nimekuja lakini sina mazungumzo makubwa. Mume wangu leo na ya tatu nyumbani hayupo na simjui alipo. Na hivi ninavyokuambia huko nyumbani yani sina hata shilingi 100. Halafu na mume wangu yani kazidi mauzi, yani kazidi hasa mauzi. Pole sana. Lakini nilia yote ndani ya mume wa sheria. Lakini mimi sina cha kusema ila unafikiri wangu kama kama nazo sente kidogo naweza kufanya mpango kidogo hivi toto hapa telefoni. Haya, asante sana. Kwa hiyo tutaonana baadaye au kuna mpya? Hamna. Haya basi, baadaye. Asante, pole sana. Haya, asante. Mitihani mimi. Haya.
Hello. Safi tu. Mwenye hapa yupo. Hmm? Mkona nikusudia mie? Haa, unge. Ndo mimi usha nipata. Jamani. Sasa si shemeji yangu. Hapana, mimi siwezi kufanya hivyo. Kizingatia huyu ni dada yangu, tena dada yangu kabisa. Nitafanyaje hivyo? Hapana. Siwezi kwa kweli. Kwa hiyo nataka kuniambia mahusiano yenu muda wote huo mpaka mnafikia hatua ya kuzaa. Mulikuwa mnapoteza muda tu. Sawa, ndio tutakuja kuona. Kati yangu mimi na dadangu nani zaidi? Kama utakuwa muongo pia utaonekana. Haya, sawa.